Wapendwa taifa la Mungu, karibu katika mwendelezo wa kliniki Galauka mjini Tangale Kiganjani. Leo napenda kushania makala inayohusu muda kufanya tai rotation kwenye gari lako. Kama umusukumuzio, kama kusipa jipati wa mwishu, naomba subscribe ili mpukati kupata makala tunayatoa mara kwa mara. Tulejia kwenye mada yetu leo inayosema muda sahihi wa kufanya tai rotation kwenye gari lako, au muda kufanya mabadilisho au mzunguko wa matairi kwenye gari lako. Kumekuwa na sitofahamu au mtu kujua na kuzembea na kupelekea matairi kulika vibaya au matairi kuisha vibaya au matairi kuisha kwa haraka kwenye magari. Hivyo napenda kushana nyie muda sahihi wa kufanya tire rotation kwenye gari lako. Wakati muundaji alivyokuwa naunda gari, aliunda muda mahususi kwa sababu wakati gari lako linapokuwa linakwenda barabarani lina ulikaji wa matairi tofauti, kwa sababu matairi ya mbele na matairi ya nyuma yanalika tofauti. Kwa mfano, kama difu ikiwa nyuma, matairi ya nyuma yanalika tofauti na matairi ya mbele. Ndio maana unatakiwa ufanye tire rotation kama unavyoona kwenye video yako. Difu kama imekaa nyuma, matairi ya nyuma yanalika tofauti na matairi ya mbele. Hivyo hakikisha kuanzia kilomita 5000 mpaka kilomita 10000, hakikisha muda huo unafanya tire rotation. Inategemeana na wewe umejipangia muda gani. Aidha, kama unakuwa umekwenda kufanya service, unaweza ukafanya service ya oil na nyingine ukajumuisha na kuambia wakubadilishie. Maana faida ya kufanya tire rotation, matairi yote yanalika vizuri au matairi yote yanalika kwa size moja, ila endapo usipofanya tire rotation matairi yatalika tofauti. Hata kwa macho utakuwa na uwezo wa kuona bila hata ya kumwambia fundi. Tumefika mwisho, tunaomba ushare kwa ndugu jamaa na marafiki waweze kujipatia makala hii popote walipo. Kumbuka, chini yetu ni nuru, ni mwanga tukae kuangazia daima.